Hii mambo nataka nimalize kabisa, hata sitaki kuitanishwa na hii mambo, sitaki kuitanishwa na hii mambo tena. Nataka nimalize hii mambo, sitaki familia nyingine italia juu yangu, but pesa zangu nirejeshewe. Okay, Mr. Doro, I have one strong question na ningetaka niweze kukusikia, na mimi tukiongea na wewe nimeweka funguo hapo. Kagali kaguno kali ni mwano. Hiyo kagali mimi siwezi endeza kagali kandogo namna hiyo. Mimi nataka tuelewane ndio. Kagali kandogo kijana. Hiyo ni kagali ya vijana bwana. Unajilea unanipatia katoi bwana. Sindia kagali kwa pakarend. Hiyo nilipepanga nayo. Mimi nilikwambia ile gari limekuwa nikiendesha. Ni gari inaingia ukisimama. Okay. Unashika hivi, unapanda na unashika hivi ukishuka, gari kubwa. Sasa haka unainama hivi, unajipanga hivi. Hiyo ni saizi yako. Yeye. Asante, lakini gari ya bana, sitaki gari mimi. Nataka hata sitaki kuona kitu ya mtu karibu na mimi. Nataka mambo yote ikue. Baadaye nitakuja kuokoka tu kiona kani mchezo, lakini kwanza kamilishe nini, wafundishe adabu. Acha nikwambie, hata ukikataa kuna mtu ataichukua. You better sell it. Doro, nimesikia umeni brave. Umeniambia I did something bad. Yeah. Kupeleka my brother. Yeah. To the church. Acha nikwambie kimakosa. Lakini nataka nikuulize swali moja. Hebu kwanza before eleza hiyo pale nikwambie makosa mengine iliingilia wapi. Unaona wakati hapa majamaa hapa walikuwa na bishana na mimi hapa wakinitoa nje. Eh? Mimi ni ule mtu wa kumark words. Unaweza sema kitu hapa hata tumalize mwezi, lakini hii akili, unaona hiyo maneno naongea ndio roho yako. Unaita Tom. Alisema kwanza mimi nitoke nje, ukasema ndio. Ulikuwa kwanza wa kwanza kunigonga hivi. Ndio au la? Wakati tulibishana naye hapa na ngoja, excuse me. Unaona reaction? Yes, my great people, welcome back to Senior Dev Show. Yes, guys, I'm in pain, no matter what, but mliniambia lazima nijipe nguvu, mimi ni mwanaume. Najipa tu kila siku kwa sababu Mungu akikuwezesha kila kitu, tunaambiangu it is good. First of all, you listen, or maybe you try to do the necessary. So mimi nimejaribu juu chini, sahi nimeweza kuripoti the case ya Champe. Kukosa kidney, nimeandikisha statement, in fact niko na OB. But pia nikasema on the other hand, sipoa tena kujipiga kifua sana. Cause Doro nimejaribu kumpea kitu yenye niko nao, amekata. But I'm hoping Mungu atanipa jinsi ya kuweza kumaliza hii maneno. I think huyo ni Stella. Sababu nilimpigia simu na wakati tulikuwa tunaongea pia akaniambia kuna kitu anataka kukuja kuniambia. So ikabidi nimeambia Doro, just give me like 10 minutes, 20 minutes. Juu huyu alisema hataki akupate hapa. Na mimi nikasema because I have to be neutral. Sitaki tena akose maybe kudisclose something yenye tunahitaji au maybe kuleta pesa. Mimi nikasema basi nitafanya venye itafaa. Na pia nitaweza kusikiza. So naomba tumkaribise Stella. Na pia I'm hoping kila kitu itakuwa sawa. So to you my good people, let us see kama ni yeye amefika. Hapana, hamwezi ingia mkiwa wawili. Hapana, sina deni, nataka unisikie. Hapana. Zi. Mbona mnakuja mkiwa wawili? Mimi nimeita Stella, si wewe ulikuwa hapa? Si mimi nimeona tukuja na yeye. Sasa unakuja na yeye kufanya nini? Si nimlete. Mama Stella, I need you on the. No. Ile hata pampa ni ha. Kwa nini wewe unakuja mimi? Wacha mambo mingi. No, sit there. Mama Stella. Okay. Thank you, darling. Come here. Ni mambo gani? Mama Stella. Please, you have a problem. A book, okay, I see. Mweke, Mike. Pole, dear. Pole.
Sasa hii yote ni story ya Devi. Devi, una story zako venye ni mbaya. Pole dia. Pole. Relax. Relax like a baby girl. Okay, the problem is uyu madam baby girl. Your mother. Niweza kumisikia. Pole mbaki. Sikuwe, tulia tu. Siwezi ingia kama udari mwangu aja nyamaza. Sasa iko hivi. Nilimpea ile story yenye ndalo alikuwa anataka. Siwezi kaa chini kama huyu binti yangu bado hajatulia. Mama, relax. So, the moment she heard that, yes. Kuna mazuri. Kapa tukupesa lenye imetuleta hapa. Suketi ya bale. Nyinyi kazenu ni kushinda mkitisha pesa. Wale mwoni tuliokoka. Mabe nani uliokoka? Si. We. Kila saa pesa za nini? Kapa nikupesa lenye imetuleta hapa. I can talk on my behalf. Siachili. Siwo uliku metoo ni chape nayo. Iya munitasema stima ifungwe nitakufanyia maneno. Zima. Ebu zima hiyo light wear director. Nishiki hapa. Unajifanya mwenye uko na Mungu. Kwani hujapikiwa? Funga hiyo stima. Achilia. Kama unataka amani. Jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu. Wewe msifanye juu nimeokoka mwanze kunijaribu hapa. Sawa basi, achilia basi. Achilia, uketi hapa. Nikupe story. Nye nimetuleta hapa. Oja, kidogo. Kapa. Mkuu mjifanya venyewe ni mbaya. Kapa tukupe story. Mkuu hapa mnaitisha pesa zenu. Sendio? Okay. Mama Stella niwe nikona. I'm talking over behalf. Mkuu hapa mnataka pesa zenu. Sendio? Aha. Mnataka pesa ngapi? Okay. Miriam, siwe tuliongea na wewe na ukanipaka zijui machani. Niona hakuna nguvu zinaweza kuna. Mimi niliokoka wewe. Na pia hizo sasa tujue nimeokoka sio uanze kuniatenda. Mama Stella, niache. Bibi gani mwambie ukweli. Mbona unalialia hapa? Ndio ningebose mimi mwambie. Dola ni rep. Kidoro alikule. Mm. Huyo mama wenyewe anashinda akitisha pesa mwambie. Lakini kule pleni. Alinipata kwangu. Tukibisha na bisha na hivyo kiasi juu ya pesa. Alinirep na akapotea. Lini? Last week. Alikupata wapi? Kwangu nyumbani. Alikuwa anakuambia pesa za nini? Wapi ubi ya kusema umelipiwa? Mimi niko nayo. Kwa wapi? Mimi niko nayo. Nimeacha pale nje. Naweza endea? Yes, iende. Sawa. So. Mama Stella. Yes. Uko sure? Niko sure ni mirep. Na hata kutumia protective, hebu mwambie. Hebu tueleze venye kulienda.
alinipigia kitu saa mbili mm-hmm. za jioni mm-hmm. tukagri tupatane mm-hmm. akakuja kwa nyumba yangu mm-hmm. acha kulia kwa simu toto ama ulikuwa virgin nasikia venye devilo kwa tabia mbaya lazima uulize swali kama hilo la ujinga sasa mnaongea aje hapa analia nini whether she was virgin or not lazima angerepiwa akiingia kwa nyumba mm-hmm. tukabishana bishana hivyo kiasi juu ya pesa mm-hmm. then after hapo kanirusha mm-hmm. akanibaka cha lazima mm-hmm. nilijaribu kupiga nduru mm-hmm. lakini nilishindwa juu alinishika hadi mdomo after hapo nilikosa nguvu mm-hmm. na akaacha kama ameniba simu yangu na akaenda. Na hii ni ya nani? Simu yangu si mimi nimempea. Kwani wao uoni? Mwambie tu nafeel ni kama uko pregnant. Hebu mwambie. Si mwambie nafeel ni kama uko pregnant. Si ndio? Na sasa nikuulize. Uliambia wazazi wako umelipiwa? Kwani wewe unashindi kwa wazazi wako iliambia wazazi wake? Hiyo ni kwa riski sama ni kwa wazazi. Uliwaambia? Niliambia my brother. Mhm. Eh. Na ulienda kwa polisi kuripoti. Endele report. Ndivyo jina lako kwanga gani? Wewe sinadisi wewe ndo unaongea na wewe. Baada ya kusaidia unaanza kufuruza kama tumeambia wazazi. Mimi nimeamua utese hii kana hiyo hii. Nimeamua utese wanaume wote na mdomo hii yako. Eh? Hautaki niulize maswali, utakuja kuuliza. Kuuliza mwanamke kama mwanamke kama ni virgin, hiyo ni maswali. Hapo unataka nikuulize maswali ni unataka? Eh. Bwana asida akapa kijiridisha. Wewe hata kama wewe unarepiwa, ushairepiwa. Nimekuja na pesa. Ushairepiwa. Pesa mmekuja nazo. Ushairepiwa. Ukajua venye mtu feelingi. Ushairepiwa. Ushairepiwa. Mimi ndo nitakurek nikiwa kwanza. Alinishika cha nguvu sijui kali niache ugonjo. Wewe ushairepiwa asida hapo kipayuka hapo. Nataka kusikiza spera na utoke kwenye. Stoki. Stoki. Leta ndore yangu. Stoki. Ulichoa kinesi yangu. Ndio maana kuna baga doro wa. Ndio mkikuja hapo mjitawale vile mnataka. Wewe kwa side kwa na rape case. Wewe I rape you too. Pole mama. Sasa tunataka huyo doro. Tunataka yeye. Sisi tunataka siwe na yeye. Na mimi hapo utanyamaza. Utanyamaza. Sasa toka. Ona jifanye mwanaume sana. Stop. Si wewe nataka. Si wewe ukisha hapo ukafanyika vile ulifanya. Stop. Consent. Stop. Niacha kuniwe kare karo. Stoki, wacheni kubigana. Stoki. Wacheni kubigana. Kwa. Aha. Ukakuja kulipiwa. Eh? Ni pesa yako, si ndio? Eh? Mwanaume ni kama akananga kitu kizuri. Yaani lazima urudie ulilipiwa, ulilipiwa. Okay, Stella. Nimekuita hapa juu. Ya vile muliuza mtoto. Unakumbuka ukienda jela? Kumbuka hata yeye huyo mwenye anasema apewe pesa ako na kesi. Stella unasikia vya nakuuliza? Nasikia. Pesa ziko wapi? Na huyo mwenye simuliza mtoto. Wewe siuonge mama Stella. Mama Stella siuonge. Ni nani anakukalia mpia kuletea dola saa hii hapa? Ndio mapia. Kwanza ningetaka mlete dola hapa. Nataka kwanza kusikia hivyo nimekuuliza swali moja. Siuliza mtoto. Eh, tuliuza sema eh. Siuliza mtoto kwa doro. Eh, tuliuza. Alikupea pesa ngapi? Usimwambie, nilimwambia last time. Alikupea pesa ngapi? Kwanza mwite nitawaambia alinipatia pesa ngapi baadaye. Mhm. Eh. Miriam. Nataka niku. Unajua mimi sitaki mulete maneno hapa ieleweki. Mhm. Nataka nini? Nataka nikuulize.
Si wewe ulimuuzia mtoto? Nilimuuzia. Hata ulipewa hiyo 1 million ulipeleka wapi? Muulize kama yako na pesa za last month. Ile msinyamaze. Ulipeleka wapi hizo pesa? Muulize kama yako na pesa za last month. Matumizi ni mingi. Nililipo wenye tulikuwa tunasaidiana na wao. Ulikuwa wangapi? Tulikuwa 4. Ulikuwa 4? Naam. So ulikula ngapi kwa hiyo pesa? Nilikula 500,000 au wengine nikawagaia wakiwa 4. Sisi wote tulikuwa 5. So huyo alikuwa na mangapi kwa hao watu? Alikuwa namba alikuwa wa pili. So ni uko na 500,000? Naam. Hiyo 500,000 uko nayo saa hii ulete? Nimeka kwa bank. Twende utoe. Kwanza uite doll. Pesa iko kwa bank? Naam. Uko nayo saa hii? Naam. Ndio anatemka hivi akisikia pesa. Anatemkanga, muulize kama yeye atumiangi pesa, kama wewe kazi yake ni kuweka pesa kwa bank. Usikubali kutoa pesa zozote. Hebu jaribu. Nasikia vile nakuuliza mama Astrid. Naam. Achana na huyu. Huyu atakupeleka pahali pabaya. Unataka kurudi jela venye ulikuwa jela? Mimi niliokoka. Yeah. Mama Astrid, unataka kurudi jela? Ala. Na mbona unadanganya na huyu msichana? Mekuweza jipata kuwa pregnant alafu umerudisha hizo do. Utafanya aje? Sikia vile nakwambia. Utafanya aje? Sikize huyu. Huyu atakupoteza. Masikia mama nani? Mama, utafanya aje? Acha nipigie Doro. Muongee naye, si ndio? Na unakubali mnaambia naye muongee nini? Nataka akuje. Akuje afanye nini? Mrudishe yenye mlifanya? Ndio. Mfanye nini? Unasema pesa ziko bank. Kwani pesa hatu kutumia? Hata umeanza kunibu. Sasa tutarudisha pesa alafu tutarudia mtoto na nani? Na kama uko na mboro. Uogopi? Uogopi? Na kama uko na bol? Nilishtaki police station. Alafu kushtaki police station, polisi kwani ndo watakulelea mtoto? Dola atakuwa hand in step kwa sababu ni yale. Oh, atakuwa? Atakuwa nini? Atanisaidia kwa sababu ni yale ni rape. Okay. Dola atakusaidia because yeye ndo alikurepu. Ameshindwa na venye atafanyia hawa. Wewe ndo utaweza? Mbona uliingia box yake? Yaani deals za wanawake zinakuanga tu fake. Mbona yuko ni namba ya dola upati? Tulia, tulia. Direct hebu nisaidie na ile simu nyingine nitakapo. Saidie na ile simu nyingine nitakapo. Wewe unalia nini? Nikukumbuka kitendo chenye dola alinifanyia. Wewe unyamaza. Unasema dola afanywe nini? Uko na pesa? Uko na pesa? Justice Jolly ni wewe. Uko na pesa? Uko na hizo pesa zenye unasema? Eh? Uko na hizo pesa? Wewe mama kwa nini unakuanga kitu ambayo? Uko na hizo pesa? Eh? Uko na hizo pesa? Hapana. Na mbona unasikia na pesa? Unasikia na pesa? Uko na hizo pesa? La. Kuna pesa uko nazo kwa bank? Hapana. Unasikia na pesa? So what do you want next? Unataka nini nyingine ifanyike? Si ni wewe unaongelesha? Hana pesa. So hana pesa? Hatuna pesa. Si umesema uko na 5. Hatuna pesa. Kwani usikii? Si umesema uko na 5. Pigia dola haraka haraka kuje. Pigia haraka haraka. Nini unani credit tu na nikusabazie? Kwa nadhani kuweka amita kwa bank. Unaona, unasema uko na 500k. Uko na, acha kutiridisha hapa. Unasema akuje utampea pesa utoe wapi? Tulitumia. Na unasema uko nazo utoe wapi wewe? Yaani wanawake wanakonga tu wale wajinga. Nitampea kitabu yako elevu kadi lini? Mwambie akuje studio asije. Tata, mimi ndo naongea na yeye.
Nimekuitana. Harakisha. Eta, nenda naongea. Akikuja hapa, eh? Unasikia venye nakwambia? Hebu jaribu mistake hizi kidogo. Akikuja hapa, tunamchukua juju na wewe, sawa? Na useme uko na pori yake, na useme uko na uhakika, na tukisema tuende tupimwe. Hello? Yes. Wewe Mr. Doro uko wapi? Unataka aje sema acha kuniuliza pale niko mimi ni mtoto. Nakuhitaji saa hii kwa simu ya Dev. Wewe na mtoto wako mkuje kwa haraka sana. Hadi mimi nani? Wewe na uzima wako mkuje. Unaniharakisha? Wewe mwanaume kuja nakuhitaji. Niko naja tu nimekuletea pesa zako haraka haraka na nataka kuenda. Unaniharakisha? Si nataka kukupea pesa zako. Unajua hata naweza sema sitaki hiyo pesa. Unataka nini tena? Wewe hebu niite pole pole mimi ziwa rika yako. Sawa babe, kuja nimekuletea pesa. Niite nini kazi hii? Unataka nikuite aje babe? Niite majina yangu na uniite kwa heshima sio hiyo ujinga kwa. Aya, Mr. Dara, how are you? Mchana uko na mchezo. Nakuhitaji kwa Sina Dev saa hii kujie pesa zako nimekuletea. Wewe. Nikunja hapo. Aya, sawa babe. Bakenda ikatana nipikia. Sawa babe. Mbubia na yeye. Usiwai niita kama hiyo katia. Jaribu, jaribu. Hello? Jaribu. Hello. Doro. Hello. Unaongea na yeye kwa nini? Unataka ajue na unajua mko na kesi ya rape. Unataka akili wewe mwanamke. Unaongea na yeye kwa nini? Nataka ajue yuko. Akikuja hapa useme kwa na akikwambia upimwe. Useme ukubali sawa? Na. Naam. Unasikia usema ulirepiwa? Eh. Jaribu. Na ukikuliza kama uko na pesa zako mwambie tumekuja nazo, sawa? Jaribu. Na wewe jaribu uongee wewe. Nyumba yako mwanaume kwanza usikiange. Sawa? Wewe usema uko na bora. Unasema nini nyingine? Alinirepa. Alikurepa. Wewe usema hapa dududu kama unamwambia hadi sasa hivi unafiru chungu. Sawa? Naam. Mliendaka kwa rumu, mshienda kwa rumu na yeye? Hapana. Alikulipia kwa nyumba? Naam. Kwa mwambie uko na bora. Takuje. Uko na pesa? Hapana. Wakikuja useme uko nazo, uko na pesa? Eh. Uko na pesa na uko na mimba. Mwambie harakishe. We. Yes. Mwambie harakishe. Mwarakishe mnanivestia time. Mwara kujiyo mwenda tamo. So guys, eh?